Udunda nyugani haraka upesi ni itayoshua makuri na nikuamba mshikilizo wa rekodi ya bara Afrika katika mbio za mita 100 Ferdinand Omuru wa Omanyala aliandikisha muda wa kasi duniani aliposhinda finali ya mbio za mita 100 katika awamu ya pili ya mashindano ya AK yaliyoisha hii leo katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Bingwa huyo mashindano ya jumuiya ya madola aling'aa kwa muda wa sekunde 9.81. Mbali na Omanyala kutoka idara ya polisi kuendelea kutamba, Samuel Meta wa jeshi alifuzu kwa mara ya kwanza katika mashindano ya ulimwengu ambayo yatafanyika kule Budapest, Hungary kati ya Agosti 19 na 27 mwaka huu. Imeta aliandikisha muda wake bora wa sekunde 9.94. We are targeting the world champs and the Diamond League final, so we're on the right track just to maintain so that August and September gets us